na mafikiri Kenya hii na wajinga, atutatembea na kuongea na kusema nini? Kuna wengine wanatembea na kusema oh, wacha niingie ndani ya serikali ndio nitapata maendeleo. Hakuna kitu ya kusema utaingia ndani ya serikali upate maendeleo usipopigana hapo ndani. Hakuna. Atinene niko azimio. Atiniko azimio. Waulize Dr. Kimunji, tumetembea na Raila miaka mingula mitatu. Three times. Hata kuja kutujengea choo peke yake Likuyani hajajenga. Hata kuja kufanya harambee peke yake kanisa hajafanya. Na mnatembea hapa na kusema azimio. Ati azimio tano, mmeingia azimio mtawaletea maendeleo. You must get your share. So watu wakiongea na kuongea, wanaongea ni kama wanaongea wanafikiri Wakenya ni wajinga. Wakenya sio wajinga anymore. Wakenya wamerevuka na Wakenya wanaona. Tuko na majirani zetu, ni tuko nao. So iko institutions ukienda kule. Shule bado za matope, umekuwa ndani ya serikali. So umekuwa ndani ya Jubilee two times. So shule bado ziko na matope. Atiingia ndani ya serikali ndio pata maendeleo. Mtu asiwadanganye.